Ungana na vijana wengi kutoka nchi mbalimbali duniani kupata elimu bora kwa gharama nafuu katika chuo kikuu bora nchini India. Chuo kikuu cha Shadan utasoma udaktari, information technology, masomo ya biashara pamoja na sayansi na teknolojia. Katika mazingira bora, makazi salama, burudani za kuliwaza akili, elimu bora itakayokufanya ukidhi soko la ajira duniani. Sasa udahili unafanyika hapa nchini Sharda University nchini India. Wasiliana na Global Education Link 0656 200 200 info@gel.co.tz.